Nina mambo machache tu ya kusema nanyi kama watoto wa Mungu ambao mumekuja hapa kutafuta msaada wa mbinguni. Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15 Zaburi 50 mstari wa 15 tuko pamoja. Zaburi 50 mstari wa 15 inasema, niiteni siku utakapokuwa na shida. Call unto me in the day when you will have trouble, and I will deliver you, and you will honor me. Hakuna makosa kumuita Mungu siku kuna shida. Japokuwa watu wengine wanasahau kumuita wakati hakuna shida, lakini hata hivyo anasema utakapokuwa na shida niiteni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesikia pastor akiongea na akiwauliza ni kwa nini mumekuja hapa japo mko na makanisa yenu, lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kujibu na amesema ni kwa sababu tumepewa karama tofauti tofauti na Mungu, na kuna uwezekano kwamba kule ambako uko ama kule ambako umetoka kuna vitu viko pale ambavyo haviko hapa, na kuna vingine viko hapa ambavyo haviwezi kupatikana pale. Unajua hata sisi wachungaji tumeitwa na Mungu kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi niliitwa na Mungu kusudi nikaweze kuwaelekeza na kuwasaidia na niwafundishe namna ya kupigana na wachawi na namna ya kuondoka kwa magonjwa haraka kama leo. Hallelujah. Amen. Hiyo ndio kazi yangu. Wengine waliitwa wafundishe mambo fulani. Unaona ni kama vile pastor ametaja Paulo anasema mimi sikuitwa nipatize. Yohana aliitwa apatize, hakuitwa ahubiri. Yohana alipoulizwa wewe ni nani, alisema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, jitengenezeni njia kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo Yohana hakuitwa ahubiri injili, na tena hakuitwa asurupiwe msalabani, lakini aliitwa na Mungu ili apatize watu. Ndio maana ukisoma wakati Paulo anaelezea kwenye Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 17 anasema mimi sikuitwa niche kwa ajili ya kuhubiri ya kupatiza, lakini Mungu aliniita nije kwa ajili ya kuhubiri injili. Na injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Yes. Ndio Warumi 1:16 inasema sione injili haya, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kama kuna mtu hapa ambaye anahitaji wokovu, anahitaji kukombolewa, unahitaji kuponywa, familia yako inahitaji kulindwa na Mungu, usione injili haya. Natafuta sana kuelewa injili. Usielewe injili kikawaida, enda ndani kidogo uweze kufahamu injili iko na nguvu gani, injili iko na uwezo gani, ni nini injili inaweza kufanya. Kwa sababu watu wengi kama hapa Kisii ni kurowa, wanarowa, na watu ambao wanawaroga ni majirani, wengine ni ndugu, wengine wanawaonea wivu. Unakuwa na kitu kidogo, wanaanza kuua watoto wako, makaburi kila mahali. Mimi mwenyewe ni Mkisii, nimelelewa hapa, nimeshuhudia watu wanakufa. Wengine hapa labda ni watu wa kwetu nyumbani, mnajua vile watu wanakufa. Na hiyo watu wengine wanapokufa mnaambiwa kwamba ni mambo ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu hapa. Hapana. Mungu anataka watu waishi miaka yao mingapi? Yote. Sio kwamba watu wave wakiwa vijana wadogo. Kijana ameoa leo, ameanza kufa na mke wake. Vitu singine ambazo pastor amesema, uliona vile alikuwa amekonda, ni kwa sababu hiyo maukimwi. Sasa watu wangemwangalia wengine ambao hawana chicho la kiroho, wangesema ako na ukimwi. Na vitu zingine ni za kuwekelewa. Chumamosi ambayo imepita nilimuona mama mmoja hapa ambaye alikuwa paralyzed kutoka South Mugirango, na labda wengine mlikuwa hapa mlimuona. Nikiwa nimemaliza kuombea watu, nikaambia kuna mama mmoja ambaye hawezi kutembea, umemsahau. Nikasema mleteni pasi. Akapepo akaketishwa mahali huyo mzee amekaa. Nilipomwangalia nikaona kumbe ni pepo ametumiwa. Na nikaambia ule pepo toka mara moja. Ule pepo alitoka mara moja,
Na ule mama ambaye alikuwa amepepwa hapa akakimbia hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nikiwa nimeingia kwa kaofisi hapa nikasikia watu wanashangilia kwa sababu muujiza umefanya nini? Umefanyika. Hata wewe utarudi nyumbani hata waliokuroga watashangaa. Watashangaa. Kwa sababu injili na nguvu ya injili itakuwa imeanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Na ndio nilikuwa ninasema kwamba sisi tumeitwa kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Najua wachungaji atufanani. Kuna wakati Musa alikuwa ameitwa na Mungu, Aaron na Miriam walifikiria kwamba Musa ameitwa kama wao. Lakini Mungu, haleluya, walikuwa wanafikiria kwamba Musa ameitwa kama wao, na wakaanza kubishana naye. Lakini ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 7 na 8, Mungu akawaambia, mtumishi wangu Musa ni tofauti, sio kama nyinyi. Ninyi pia ni watumishi wangu, ni manabii, lakini ninaongea nanyi katika njozi, lakini Musa ninaongea naye uso kwa uso kama rafiki. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie pastor wako pale ukasema yeye si mtu wa Mungu, viwete hawatembei kwa kanza yake, nini haifanyiki. Hapana, pastor wako ni mtu wa Mungu, sema amen. Lakini Mungu ndiye anatuita sisi wote, lakini anatuita kwa njia tofauti. Mimi nilikubaliana wito wa Mungu ili watu wa Mungu wanapokuja kwa mikono yangu waponywe. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wanapinga miujiza, lakini wakati imetokea, nimekuwa nikifanya interview na wachungaji na watu wa kanisa. Hapa nimeinterview watu ambao nimeona Mungu amewaponya na ukimwi. Lakini ukiuliza pale wanasema ukimwi haiponyi. Hapa nimewekea, niseme leo, nimeona watu wa corona hapa, niko na video ya kila kitu. Waliokuja na corona, Mungu amewaponya. Hiyo corona. Hata museme imetengenezwa na nani, ni mwisho wa dunia, bora sio mwisho wa Mungu. Hata ikikuwa ni mwisho wa dunia, bora sio mwisho wa Mungu. Siku moja Mungu akaingia kwa Ibrahimu na akamwambia mke wako atapata mtoto. Mke wake akacheka. Mke wake akacheka. Lakini ukisoma Mwanzo 18 mstari wa 13, baada ya mke wake kucheka, ndio Mungu akauliza, "Hivi mke wako anacheka, kuna kitu kinachonishinda?" Na mimi nawauliza watu mliokuja hapa na wale mnao tutazama kwa runinga, "Is there anything that God cannot do?" Ni nungobori yake entongere nyasa hata akole. Hata kama watu wanakudharau na wanafikiria hautainuliwa. Nisikilize, wengine hapa ni wa kwetu nyumbani. Mimi mkiniona hata kama sijainuliwa kabisa, mnaonaje? Ah? Siko vibaya sana ama namna gani? Utainuliwa. Utainuliwa. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema Mungu ndiye uwainua wanyonge kutoka mafumbini na kuwaketisha pamoja na wafalme. Mstari wa 8 na mstari wa 9 pia inasema ni Mungu anayewapatia wanawake watoto ambao walikuwa wamesema kwamba wao ni taza. Nyasaye okwa bakungu baba liko baba gomba abana na baro baba no mogoko. Haleluya. Amen. Ni nani anafanya hayo yote? Ni Mungu. Na kama ni Mungu si useme haleluya. Mungu akamuuliza Ibrahimu, "Kwa nini mke wako amecheka? Je, kuna kitu kinachonishinda?" Mwanzo 18 mstari wa 13. Tuko pamoja? Yes. Then the Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Will I really have a child now that I am old?'" Now verse 14. "Is anything too hard for the Lord? Is there anything too hard for the Lord?" Wengine mlizaliwa mahali jamii mumezungukwa na wachawi, watoto wako wa kwanza akakufa, wa pili akakufa, wa tatu akakufa. Kama vile kwa familia yetu nimepewa historia, watu wamekufa kufa. Lakini pamoja na kwamba wamekufa kufa, Biblia inasema, na mnisikilize kwa makini, inasema sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Mungu katika inji ya walio hai. Pastor amewasomea, ilikuwa Zaburi ngapi? Mstari wa 17.
Kila mtu aseme sitakufa. Sitakufa. Hivyo atumaanishi kwamba hata milele hautakufa, hapana. Lakini Biblia inasemaje? Kama tumekwisha mpokea Kristo, tumekwisha fuka mauti, tumeingia uzimani. Lakini kwenye maisha ya hapa duniani hatufai kuondoka kabla ya wakati. Ndio maana Mungu anasema nitayaondoa magonjwa miongoni mwenu. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 inasema nitayaondoa magonjwa miongoni mwenu, na kuhakikisha wale akina mama ambao hawana watoto wako na watoto. Na Mungu anasema nitahakikisha mumeishi maisha yenu yote. Kwa hiyo wale wanaoketi kwenye mijadala wanasema utaondoka Desemba hii, utaondoka Desemba hii, nami nimesimama hapa kwa jina la Yesu wa Nazareti, hautaondoka kwa jina la Yesu. Wala watoto wako hawataondoka, na wala ninyi mlio hapa mumebarikiwa, hata watoto wenu hawataombaomba. Tumekuja kufungua baraka. Haleluya. Tumekuja kufungua baraka. Kila mtu anayenisikiliza, mambo ni mengi mnaambiwa, lakini sikia, maneno ya watu yatapita, lakini neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita. Wengine wanasema hautaolewa. Nisikilize, utaolewa. Hapa kuna mama kwa hii kanisa, hata mapepo walisema hataolewa. Aliingia kwa hii kanisa mwaka 2013. Yuko hapa 2013. Na alipotimisha umri wa miaka 50, hata yeye akasema naona kama sitaolewa. Lakini ilipofika miaka 50 aliolewa. What are you saying? Ingi kama sinyete nyasaye. Abantu na babarako gosoreri, abantu na babarako chaye bagosiereri bakwane kende yonse batebe familia ote ko bakende omuchiyo yo erire aya na macharo ka byare twa mba tiga bakwane kibatagete. Lakini ri tuko nyasaye akoyimukie star asomo chiyo. Kwani walisema nini kuhusu Yesu? Walisema chochote kizuri chaweza kutoka Nazareti. Hivi Yesu mkombozi wa ulimwengu si ametokea pale? Hata kwa hiyo boma yako kutatokea nyota itakayong'aa kimataifa kwa jina la Yesu. Wacha kuangalia yaliyopita, wacha kuangalia maisha yako ya nyuma, wacha kuangalia waliokufa nyuma, angalia mbele. Maana Mungu anasema I am giving you a future that you hope for. Hallelujah. Hey, are you ready for a greater miracle today? Sikia, kuna kitu ninajua kuhusu shetani, ni kwamba shetani anaweza akafukuzwa. Hello. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 inasema resist the devil. Hello. And they will run away. Enka kingo ikere soba ngwa bwo mondo kwa mainia wasukuma shetani ochie birundo. Hallelujah. No nyana baro gya ba mwa ba tamono ngwa kwa tabeti ngane chichuma bale. Ah! Echuma baro nke Yesu yokwanya olime yao. Marika hoteba oyori meyao no monene kubwo yore asense toba isa kuiroka. Hello. Nyasaye na korende abana ba nyasaye timo iroka babisa nyasaye na barende takoba no bwoba. God will take care of you. Hallelujah. Mambo ni mengi, hata tukiwa hapa tunaangalia mambo ya kiroho, tunaona vile watu wanajaribu kujadili maisha yetu, wanajaribu kuongea Pastor Maruabe. Mimi na nyamaza tunasema wewe aujui nani ako ndani yangu. Halo? Mama, inawezekana umekaa miaka mingi na unasumbuka, hata unafikiria kwamba siku haitafika Mungu akusaidie. Kuna siku inafika. Halo? Hata Yesu aliangaishwa sana. Mungu akaambia malaika, peleka mtoto Misri mpaka unipatie muda nishughulikie huyo mtu.
Na Biblia inasema siku ilipofika Mungu akamuondoa Herode na malaika akaenda Misri akaambia Yusufu na Mariamu rudisheni mtoto nyumbani maana aliyekuwa anatafuta maisha ya mtoto sasa hayuko. Abantu bari bayitira abantu binyoro emyaka menge akayetenga enkomenya barere kare na kare igo nakire ngo tebiga amatukabo aherire. Abandi bari babutiana babade batingo kwa paka naitire abantu banabakorire ngo kware atarabakora. I am telling you today. Hello. Abantu bari batiana te bagate abantu kulindagera gose tonywe go ikaritu ko Paulo kule. Paulo ta chie digo kwa baga kubos. Digo la tiene ro monto tali na nyasai. Lakini o monto le na nyasai unoko na komo tiene ra ama tuka onko na koerare. Na ndo monto yu we katigare. E bibilia wateba. Mbasa senirie ama mosebele ti nyasai. E chiagara igo banke getunu gya sayoni. Geta arusi wo. Gete ne ine emiaka. Ne emiaka. Hello. They are like Mount. Those who trust in the Lord are like Mount Zion that shall never be removed but abides forever. Abantu ngurandi anera bare lakini nzeka ekyagara ni manyeto yolime yane ni mu manyete. Alo onare kubasa banga Yesu yolime yane abe imeye ino enchirari me yane na basorere mu ikaranse. Hallelujah. Tagete mba sabere kabisa mo mugende muri biya. Mundu dayo lera ro koruga otali biya. I can tell you that. I can tell you that. Hallelujah. Kwa hiyo mkituangalia kama watumishi wa Mungu mjue tuko tofauti. Na msituone kwa ubaya. Hatukuchiita. Tuliitwa na Mungu kila mmoja akapewa karama. Amen. Mimi naangalia kwa wakati mwingine ule mzee rafiki yangu. Aliniahidi siku moja atanenda picha vile alikuwa. Huyo mzee, hebu njoo yule mzee. Huyu anatokanga sotiki. Akikuja kwenye ibada. Unaona mimi naangalianga huyo mzee. Huwa ninafurahi. Wazee kama hawa, unajua wazee wa miaka mingi mara nyingi unakuta hawakubalingi maneno yetu sisi vijana ambao tunahubiri. Madhili kanze chia chaka iko regoro chiri sana. Tikaza chirichi ngoro jitu wange toka kanswe tan toko sasi. Yaani watu wange no apaka kabuna papi miakeye. Kuna mtu zamani alikuwa ananiuliza kama hiyo kanisa ni ya Mungu mbona haina wazee? Huyu mzee ukimuona sura yake inakaa kawaida. Lakini siku alikuja hapa. Alikuja kutuaga maana alifikiria hata ishi siku mbili baadaye. Ana aliniuliza swali moja pastor oroje nimbe. Leo yuko hapa ukiona picha yake alikuwa sawa sawa na vile mtoto amezaliwa. Hallelujah. Na mzee huyu ukweli wa mambo nina ushuhuda wake hapa singependa aongee kwa maana ameongea siku nyingi. Nina ushuhuda wake. Sura yake ilikuwa kabisa vile mtoto anazaliwa. Na angeweza kutembea alipokuja hapa ni vijana wake walikuwa wamemshikilia hapa na hapa. Lakini kamwambia Yesu amekuponya. Leo umeona ameshikiliwa ama tumeshikana kirafiki chapo kuna corona. Hallelujah. Asa kama Mungu amemtendea huyu mzee, mbona akose kukutendea? Hallelujah. Ila ninawaomba kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ninawaomba kitu kimoja. Msingatie sana neno. Kwa sababu Biblia inasema vile pastor alikuwa amewasomea Zaburi 107 mstari wa 20 inasema Mungu alituma neno lake ili liwaponye na liwaondoe kwenye kaburi. Ninyi mnajua kweli kwa ulimwengu wa kiroho kuna watu wanakujanga usiku hata kwa shamba yako, nje ya shamba yako wanachora kaburi vile iko. Kuna watu hata wameanza kupima chenesa mapema kabla hujakufa. Ama mnafikiri watu wanawapenda sana? Kuna watu wamepanga matanga hata kabla hujakufa. Kuna hata mama, nakumbuka mama mmoja hapa kanisani alikuwa amepangiwa matanga. Wameanza kuambia familia, lakini bahati nzuri familia ikagundua kwamba Mungu anasema nitawaponya na nitawainua. Na mnapoponywa msilipe tafadhali. Hiyo ni agizo. Maana Mungu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8 anasema wagonjwa muwaponye, walio na ukoma muwatakase, waliokufa muwafufue,
walio na pepo mwakomboe. Mwepewa bure, nanyi mpeeni bure. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo ukienda mahali popote kuna muombezi ambaye anakuomba pesa, toroka haraka. Maana wewe ndio unakwenda kuumia saidi yake. Yeye atakuja kuumia siku ya mwisho, siku ya hukumu. Lakini wewe hapa katikati utaumia. Maana kuna watu mna haraka, amtaki kuamini, mnataka kumaliziwa haraka. Msiende hiyo staili, hiyo mtaumia. Aba sabina bangi bale mechiga, bago sabe kentu kesini ni kataa kwa jina la Yesu. Tumepewa bure, tunapeana bure. Alo, ama mumekasirika? Huyo mama akaletwa hapa na walikuwa wameanza kujipanga panga, lakini leo yuko hai, yuko hapa kanisani, tunamchezea Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema nilituma neno langu ili wapone. Na pia Biblia kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 inasema neno la Mungu aliwezi likatoka na likarudi bila kutimiza kile lilichotumwa lifanye. That the word of God cannot go forth. Mungu anasema nilituma neno langu ili niwaponye na niwaondoe kwenye kaburi. Kwa hiyo leo ni siku ya kuondolewa kwenye kaburi. Na mnaitika ni kama ninafanya mchezo. Hapana. Leo ni siku ya kuondolewa kwenye kaburi. Zamani tukienda kwa waganga walikuwa wanatuhesabia, akijua una watoto wa fulana watano, anakuambia ninaona makaburi matano, unaanza kutetemeka. Yale makaburi yanakuanga. Lakini muganga anaweza akakwambia ndio kuna makaburi, lakini hata kuambia njia ya kufunika hayo makaburi. Kama waganga walikuwa wanasema ukweli, kwetu ndugu zangu wangekuwa hai. Ndugu zangu wote wangekuwa hai. Maana hayo makaburi waliyaona. Mnaona kama ninalinga. Wakati umeingia kwa Yesu mzima mzima, network yako inakatika kwa ufalme wa giza wote. Wachawi hawatakuona, waganga hawatakuona, abanyamishira tibagokorora. Ekiagara bona kwabisirwe asoyoroma nane kobabua. Ekere serikali ya igoro ya take over. E serikali ya janamu igekoma suspended. Say amen. Haleluya. Kwa hiyo makaburi yale yanakuanga. Ndio maana Zaburi inasema Mungu atakuondoa kwa kaburi. Haleluya. Naomba Mungu akaondoe kilio kwa familia yako. Naomba Mungu akuhurumie, aondoe kilio kwa familia yako. Hayo matanga yaliyopangwa na wachawi kwamba yatafanyika mwaka huu, we cancel it in the name of Jesus. Hiyo tunaondoa. Yale waliandika kwamba watoto wasisome, tunafuta na tunaandika watapita. Waliandika kwamba wasiolewe, tunafuta, tunaandika wataolewa. Waliandika kwamba ndoa hiyo isambaratike, tunafuta, tunaandika itaishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu. Mungu anasema natuma neno langu na alitarudi bila kutimiza kusudi. Mungu anatumacha neno lake. Mungu utuma neno lake kupitia kwetu. Sisi ndio kinywa cha Mungu. We are the mouthpiece of God. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso 4:11, alichagua wengine akawafanya mitume, wengine akawafanya manabii, wengine akawafanya wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kunena kwa niaba ya mbingu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninapotuma neno la Mungu kwako, Mungu hawezi akasimama kwenye hanga akazungumza na wewe. Lakini alichagua watu watakaonena kwa niaba yake. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba kwako kutakuwa salama, wewe kubaliana nami kwa kusema amen. Nimetumwa nikwambie hata ndoa yako itarejea. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo sisi ambao tumetumwa, ili neno la Mungu limewekwa kwenye mioyo yetu, na linapokuja kwako linakuja kupitia kwa kinywa chetu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 10:8, imani iko kwa moyo wa mtu na kwenye kinywa. Na inasema kwenye Warumi hiyo hiyo 10:13 kwamba watu hawawezi kuamini kama hawana mhubiri. Na kibale gene batari no murandia. Inasema hivi,
Ero yora murankiri omonene na atoliwe. Na ki bara murankiri ere oyu batana batale gena. Na ki bara mwegene batana kuiwa mangana igoro yaye. Na na ki bara iwa mangana igoro yaye batali no murandia. Enge njua yago iku murandia toko akwa neri ingana liyobo gima. Lianya sae asobo gima buwao. Obo gima buwao boncho nerie. Ebide jamitebe katuwa vele lanto kome nyakabere. Amen. Hallelujah. Na inwe kumula atuwaro kwege na muta kapokuwa na imani. Biblia inasema mutasema kwa mlima nenda na utaenda. Kitabu cha Mathayo 21 mstari 21. Mimi nawaombea mema. Nawaombea mema. Leo Mungu awakomboe. Wote mlio kwenye mnacharibiwa na mambo ya shetani, mko kwenye giza, shetani anawahangaisha. Wengine mnaota ndoto za watu waliokufa. Hizo ndizo zinafunja ndoa, zinafunja biashara. Hizo ndoto usichukulie kwamba ni kawaida. Wengine mnateseka na magonjwa, mna mambo mengi mengi. Biblia inasema Mungu atawaondolea. Mko tayari kuondolewa? Mole yange nyasabaru seria maruirayo. Ninajua wengine mnasema obabona burere bwana tigana go saberuigo amatuka achirare. Hapana, hata hiyo miguu inakuuma. Wengine unakuta ilianza mahali fulani. Wengine hata wanarogewa kanisani. Kuna haya makanisa mahali watu wanaoshana miguu. Unakuta mtu ambaye anakuosha miguu ni mchawi amekutafuta siku nyingi. Siku hiyo ndio anakupata. Baada ya kuosha miguu ndio unakuja kusikia chizi nani siko kwa mitakura magoro. We ni omatabara you want to don't take chances. Any opportunity they use it. Never ne kanisa mkana ste komo na baga koroga. Na kikote berichi kanisa na ki anjiro moikoma chenu oso ekere kanisa. Elindo morori wo moika usambaba antababa tani ya vanyaboro ongaba. Tako machikanza mune tundubari. Mune chingu warifea. Tike kanze tu ale chinguru evire jemigo yiko obi ya kura. Hallelujah. Umengete sikia mwana wa Mungu. Kanza mahali kuna ngufu, lazima utasikia nduru. Siongei habari za makanisa. Lakini kama kuna hata mchungaji ambaye akona nguvu na mamlaka, ni vigumu sana kuingia mahali ambapo kuna pepo. Pepo akosa kupiga nduru. Ndio uliona Yesu alipoingia kwenye kanisa la Wayahudi ambao walikuwa wamezoea tu kutulia na kutulia. Yesu alipoingia akasoma neno la Mungu, ile nguvu na mamlaka ikatokea. Pepo akapiga nduru. Marko 1:22. Pepo akapiga nduru. Na unasoma kwenye Luka 4:33. Pepo alipiga nduru. Na alipopiga nduru, Yesu akamwamrisha, akamwambia toka kwa huyo mtu. Kwa mcha andrama tukamange karuo. Wakati Yesu alisema hivyo, yule pepo akaangusha yule mtu chini. Unajua kuna watu wanasemanga kanisa yetu ndio nkiya bantu bari gotrungana taliere nkiya na chinguru jite hiyo. Onye nguru njiya sina bantu tabare gena nga hiyo monta ko jotrungana na nevire chako biko je kanisa biasa sima na ende biagenda. Lakini ya se chinguru chomo ikoma kenu chire amarwele gako genda chira ana chiko mtoka. Hallelujah. Na bata keirama ya timo baisa koiro kakendo yons nyasaye no aramo na inu. Hallelujah. Koiro ka ababisa nyasaye na korende insa sechimba bachaye nyasaye na korende. Pastor nyasaye na korende rogion si chera chonsi igona korende nyasaye na korende toiroka avavisa nyasaye na korende insa sechimba bachaye nyasaye na korende nyasaye na korende kerogion si nchera chon si igona korende
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana mwana wa Mungu. Abantu baba katika kazi chao, wameacha kazi zao kwa sababu wanajua kwamba hapa kuna Mungu. Na wanaondoka hapa kwenda kushuhudia, kuwaleta wengine. Maana baada ya leo habari kukuhusu itaenea maeneo mengi. Wewe ni Mungu mkuu, umenihifadhi, umenilinda, umelinda wachungaji walio hapa, umelinda wa Kristo wa kanisa hili. Na tena leo kwa bahati nzuri umetuletea wageni wanaotegemea mkono wako. Bwana, naomba ukaweke imani ndani yao. Tutakaponyosha mkono juu yao, kila pepo haijalishi jina lake, iwe ni laana itafunjika, iwe ni magonjwa yataenda. Kila kitu, yani hapa leo kutakuwa na miujiza. Hapa kutakuwa na miujiza, na shuhuda sawa watu sitaenea. Wengine boma zao sinahitaji mkono wako. Maana shetani amefanya makao pale. Lakini leo tunataka kumresist mpaka atoroke. Yani tutawasha moto ambao shetani hawezi kuendelea kukaa. Na hata kuna watu wengine wanaotutazama kwenye runinga na maeneo mengine, naomba pia Mungu mkono wako uonekane. Kuna kazi yako inafaa kufanyika mahali hapa. Kisii yote ikakombolewe na Kenya ikakombolewe. Pia natamka neno la ushindi juu ya maisha ya mtu fulani ambaye anatutazama. Yani kama kuna ugonjwa wa kishetani ndani yake utaondoka. Mapepo walioingia wakati wa ndoto za maajabu ajabu wataondoka. Familia ya yule mama itakuwa salama. Watoto wake watakuwa salama. Zile njia zilizofungwa kwamba wasipate kasi, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Leo itakuwa ni siku ya furaha. Maana ulisema kilio kinaweza kwa usiku wote, lakini asubuhi tutashangilia. Mupe mtu furaha kwenye moyo wake. Mupe mtu tena furaha na umpe sababu ya kuishi tena. Wabariki hata wenyeji wa kanisa hili wote wabariki. Napokwenda kuweka mkono, iwe nimetia muhuri kwamba huyo kuanzia sasa ni mtoto wako. Sifa na utukufu zikurudie siku zote katika jina la Yesu tumeamana kuamini. Amen. Amen. Asante sana. Kuna kitu nataka niwaambie kuhusu kuhusu anointing oil, mafuta ya hebu hiyo anointing oil hiyo. Hii anointing oil msidharau. Makanisa huko wanasema mafuta kanisa imekuwa biashara. Wacha kusikiliza mshanae ndogo ndogo. Uliza watu walio tuliofanya utafiti. Mimi si pumbafu. Hapana, mimi ni msomi. Na siwezi kufanya kitu hivi hivi bila kufanya utafiti na uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni nini makanisa yenu yanasema. Lakini na mimi nasema kinyume cha yale wanayosema. Kwa sababu gani? Kama kitu kimeandikwa kwenye Biblia, wacha kufuata mambo tu hivi, fanya uchunguzi. Fanya uchunguzi. Mafuta haya wakati tumeyaombea ni mafuta ya msaituni. Wakati tumeyaombea yanakuwa na sawa na nguvu ile tuko nayo. Kwa hiyo wengine ambao wanawakataza utakuta ndio wanakuwinda. Mbona moro gikiura tendene mtu hawa tabinga bana banya sai tumia mafuta ya nolala kwa konyonseli. Moro giki. Kesa moro giya hawa tabinga mafuta ima kwa ya gungko baitare. Mwachiri weso ya sebi ntumota maeti aya yunia ngo kuole. Tiko obo chinga buwa moro gibu na abu. Aya mafuta kama ayange kuwa na manufaa, hakuna haja Yesu angepatia wanafunzi wake watumie. Lakini kwenye kitabu cha Marko 6:13 Biblia inasema walienda wakawaombea wagonjwa wote na kuwapaka mafuta ya msaituni na kuwaponya wote. Na Roho Mtakatifu alimfunulia Yakobo. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyeomba kuliko Yakobo. Yakobo aliomba, lakini kuna mambo hayako yanabadilika. Roho Mtakatifu akamfunulia siri ya mafuta haya. Ndio maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yakobo 5:13 inaanza kwa kusema aliye na tatizo aombe, aliye na furaha aimbe. Na inasema kama kuna mgonjwa miongoni mwenu, aite wazee wa kanisa watakao muombea kwa jina la Bwana na kumpaka mafuta. Na 15 nasema baada ya kumpaka mafuta, ombi lifanywalo kwa imani litamponya yule mgonjwa. Kwani kama mafuta yangekuwa useless, kwa nini yaandikwa kwa Biblia? Onya arenge useless nkiago ligero. Na bana banya sai amabutayo mayo tomo ikoma chenye kala chiti na yarusitio akabeka ki.
Watu waliohubiri kwani walihubiri bila Roho Mtakatifu wanafunzi wa Yesu? Walihubiri bila Roho Mtakatifu? Yakobo anaandika bila Roho Mtakatifu? Hata wakati Paulo ana kuna siku nimepeana watu hapa andika chifu na ninakwenda kupeana. Waje makanisa yapige kelele kwani? Sasa wewe kama hauamini vile tunaamini inakuhusu nini? Pilipili usiohira inakuhusu nini? Ekarongo saa manyinga roho zangitongo saa komo ayentike kore vito vyao dada ekaromba rogia mtu wa mwanele siye na gisiye kia mtu wa makare ekare vito vigo etana mabati kora vigo tachabuna chimamba na ayabu wongo tachabikare intike ndigiri chivu intikane muna bote karraba anto ama wongo yu wakete yu atakarete naro wakete monda koja muona na ama wongo aye tega meanya sa amamta yurusi binte bichime sagabu chibije ichamuru aberusio na erogo sara mogongo ngaze ngai adego kubia bato sana ngo iwete bobe amamta yuna erana tuma tinga kimoja mwarengereri abantu ata isma andika chibina bena watu simesaidia watu wangapi sio kwamba ni andika chibina kusaidia. Ni yule upako ulio kwenye handkerchief na yule Mungu uliyemwamini. Wakati watu waliongezeka mama yangu na walikuwa na shida na Paulo alikuwa mmoja na angeweza kuombea kila mtu. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 kwamba Mungu akaamua kutenda miujiza mikubwa kwa kutumia hata handkerchief ambayo iligusa mwili wa Paulo. Na mimi nikishawekea handkerchief mikono, kama kuna mchawi anafanyanga maneno, enda ufungi hata kwa mlango, atatoroka vibaya. Abantu nabange bawo ayendri ndo monto mwa bakatini kokwa abantu mindo bawo kwa negoro yane muruka kanje shetani pi. Lakini naondega tutakanyagana na wachawi mpaka mwisho. Iyo wanaongea ninajua na ninasikia, lakini haitanistopisha kuwastopisha. I will stop them in the name of Jesus. Hello? Nje koiro kaba bisanje na ubande ndite gosenya sahe bale gamogote banganya sahe tigatorende eba konesi kubibe viaye emiaka ne miaka. Amen. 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 Nitaanza kuombea hawa walio hapa na leo Mungu atafanya kitu. Haleluya. Tegemea muujiza. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema mtawatambua mitume wa kweli kwa ishara, maajabu na miujiza. Wakorintho wa 2 12 mstari wa 12. Utawatambua kwa njia hiyo. Sijui kama mlikuwa mnaandika ama mkuandika, lakini mnaweza kutembea ama kwa televisheni ama kwa YouTube. Mnaweza kusoma saidi, maana wakati mwingine mtu ukiwa na shida hautakuwa na muda wa kusikiliza vizuri. Lakini later utakuwa na muda wa kupitia pitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi ndivyo tunawatambua. Mimi maneno ya watu wengi hayanihusu. Ah? Nje timbu atimangana. Ege nteke mambu atengeringa. Weka tomo seri shetani nera nakone ki. Ateme. That's very important. Kwa hiyo nataka niombe hawa walio upande huu. Lakini kwa upande huu, huyu mzee alifika hapa saa 12 na familia yake. Kwa hiyo pia ningependa kuombea kwa hili kundi la kwanza, ili kwa sababu ile masaa mlifika hapa ni Mungu tu ndiye anajua. Watoto leo hata shule hawakwenda. Waliamsha, aliniandikia ujumbe saa 12 kamili kwamba tumefika kanisani. Sio ama sio wewe? Maana nilipokuja nilikuta mtu mmoja peke yake kutoka South Mugirango. Wewe ndio uliandika kutoka Ekona. Etago. Ulitoka huko saa ngapi? Saa 10 kamili. Mungu atawatendea. Sina uoga. Haleluya. Haleluya. Njoo njoo tu, njoo tu. Ninyi na wale walio upande wale wote. Njoo. Na wakati Mungu amekutendea hata hapa sasa hii na ungependa kushuhudia, sikia niwape siri. Msiogope kushuhudia. Kwa sababu kama unataka muujiza wako udumu na uendelee kumshinda shetani, unashuhudia kwa neno la kinywa chako. Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda wao.
bakamubwera shetani asamanyinga yemanu ye ngondi na asiri ngana ya kilo yoborori bwabo oborori bwao is power onyoma okwete bobena agosamere kwabere buya so aga ali kwananga ma wanacha kimbande gete omanana kodriki onkonye enze manyanga nyasaye nkokonyare na kitogo jabira katito gokwa ntobe moyo toralie amanene anyasaye esegati yabale nawo moyo timobaisa koiroka amen amen good hallelujah namu wapi wale watoto na yule mama ningeombe huyu mzee mimi nataka nimuombe wa kwanza vile alitangulia hapa unajua kuna mahali imeandikwa kwa Biblia njoo hapa kwanza kuna mahali imeandikwa kwa Biblia kwamba kulikuwa na birika na Bethsaida mtu aliyeingia wa kwanza malaika akitibua maji aliponywa na mimi nilifika na Roho Mtakatifu akawaambia kwa heshima kwamba nimefika japo sijui kama wananijua ama Roho aliwaambia mimi nataka niwaombe inua mikono yako sema Bwana Yesu asante kwa siku hii naomba unisaidie usaidie familia yangu kila pepo ya shetani na nguvu za giza sishindwe leo niwe huru nikatangaze jina lako kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu amen amen hebu nichukulie huyo mtoto kuna nini kwa mkono ni ukoma mwili merere maningi hebu basta itaisha kabisa nimewahi muombea huyu sawa kwa jina la Yesu kila pepo ya shetani out it's over amen good thank you kuombea uweze kufaulu kwa jina la Yesu kila kazi ya shetani iliyopangwa juu ya maisha yako sasa out in the name of Jesus Christ out every work of the enemy go hakuna kazi ya shetani toka na kushika pepo na kuju unatoka unamwacha out 1 2 3 in Jesus name your work is over it's over toka hiyo kitu hiyo ni roho ya kifo roho ya kifo roho ya kifo ndio achana na hiyo achana kuna mahali nataka uiangalie hapa hiyo ni roho ya kifo ndio inatoka in Jesus name it's over roho ya kuleta umaskini toka mzee toka nakwambia hiyo kazi imeisha moja mbili in Jesus name it's over every work of the devil kila kasi ya shetani toka kwa mama toka kwa jina la Yesu toka na kuamulisha toka kila roho ya kusimu kazi yako imekwisha hiyo hii shetani imekusumbua siku nyingi na unatembea na hii kitu na nimeangalia siku nyingi yani ni kama shetani anafikiri huwezi kutembea niangalie kwa macho leo naamulisha roho kama hiyo inatoka moja mbili toba go akwambia ukweli kwa jina la Yesu huu ndio mwisho wa matatizo hayo kwa hili neno ndivyo unatembea simama na usiogope simama nakwambia kwa neno la mamlaka chukua hii utembee usiogope kabisa najua unaambiwa uweze kutembea lakini nimekwambia utaanza tu namna hiyo na ndivyo utatembea hivyo namna hiyo I don't care what they say kuna nini kwa mguu kuna kaishi kwa mguu kana kwenda mama niangalia hapa kila kasi ya shetani toka nipe anointing oil kwa jina la Yesu jina la hiyo kitu inatoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai kila kazi ya shetani ambayo imepangwa juu ya mama huyu naitoa toka out you spirit out of our life mama sikia
inuka inuka mama. Mungu wa mbinguni amekuponya, niangalie. Hiyo mguu imeponya. Angalia kama kuna issue. Iko shida. Iko. Naire. Pass kwa jina la Yesu. Nani? Mungu yuko mbinguni kwa ajili yako. Nyoka na kuteka nyara. Kwenda. Sema neno.